Nasikia hii nyumba yangu inakaa choo. Sasa hii choo yangu nimeimaliza. So my toilet. Kwa wale wenye wako na uwivu wanaongea vibaya ati nyumba yako inakaa choo, as long as iko cool, iko sweet, iko nice, yeah. So my toilet is officially, imebaki tu kidogo nimalizane na mambo ya hii nyumba yangu, and I'm always proud of what I have, regardless of vile natoshana, vile iko, yeah. That's why I invest, eh? Nyumba, iyo tu, nana tu. So, ni life, eh? Kienda tu huko pole pole, karembo kamelala, na nalala na nyundo. Ameogopa nyoka, akaamua kulala na nyundo. Ya nyoka. Lady.